Karibu marketing. Na katika siku ya leo nitakwenda kuonyesha jinsi gani unaweza kubadili Facebook account kuna kuwa page. Yaani account yako kawaida ikaweza kuwa page na ungeweza kufanya biashara zako, kazi zako kwa ufasaha zaidi na kuzidi kupata. Unaweza kupata pia nafasi ya kuboost post zako kupitia hiyo account yako kisha ichange. Usisahau kusubscribe ili kupata maujanja kila siku ambayo tunaacha kwenye channel yetu, na pia kutembelea channel yetu ili kuzidi kuona video zaidi. Tuna video zaidi ya 100 ambazo zipo kwenye channel yetu kwa ajili ya kukufunza wewe. Kwa hiyo tunaomba uweze kuzitembelea na kuzitizama. Naingia kwanza kwenye Facebook. Kama unavyoona, hii ni Facebook account ambayo nimetengeneza kwa ajili ya hili somo. Na kinachofuata unatakiwa uende kwenye sehemu ya profile. Okay, kama unavyoona account ndio hii. Sasa utatakiwa ingie hapa kwenye vidoti vitatu hapo, utatakiwa ingie hapo. Okay, kama unavyoona hapa kuna option nyingi sana. Kuna hiyo follow settings, sijui nini, ila wewe uta scroll down mpaka kwenye hii turn on professional mode. Hii hapa kwenye hiyo sehemu, kisha uta click. Ukisha click utakuta notification wanakuambia hapo unaweza kutengeneza pesa kutoka kwenye maudhui yako ambayo unayaweka. Unaweza kutengeneza pesa, utakupa maelezo mengi hapo, unasoma turn on professional mode and new tools to your profile so you can grow and hivyo. Sasa hiyo utatakiwa kufuata ni kubonyeza hapa turn on kwenye alama ya blue, utabonyeza. Na ukishabonyeza moja kwa moja atakuleta hapa. Kuna watu wengi wanafanya wakishamaliza tu kubadili na wanaenda bila kujua kwamba kuna vitu vya msingi natakiwa viweke ili kwamba uweze kupanga hiyo account yako ya zamani hii, yani tuseme hii page yako aweze kuiweka vizuri. Hapa kuna hatua kama vile kuweka picha, profile, cover, bios, nini. Kuna pia add details about yourself. Yani haya maelezo ni muhimu pia kwenye kuweka. Sasa tuanze kwanza na profile picture. Unaenda kuweka kwanza picha. Yani ukishabadili account lazima kuna settings zingine utaomba uweke. So ni muhimu sana kama utatizama video mwanzo mpaka mwisho ili kujua. Kwa hiyo utachukua picha mojawapo ambao unahitaji kwenye profile. Mimi nimechagua hii hapo, ndugu yangu. Na kisha utabonyeza save. Okay, na kisha picha itakuwa tayari ina upload picha ya account yako hivyo. So unatakiwa ufuate hizi hatua ili kukamilisha account yako kwa page. Na kushauri uweze kufuata hatua zote ambazo atakuonyesha, na uzuri kama atakuwa na kuelekeza hapa manake nini na kazi yake ni nini. So tukirudi muonekano wa account utakuwa tofauti na ilivyokuwa zamani. Kama unavyoona tayari hapa kumeshaongezeka option ya promote pamoja na see dashboard. Kama unavyoona maana imeshabadilika hivyo, imesha kuwa page kama unavyoona.
Kwa hiyo tayari tutakuwa tumeshamaliza kubadili kwa page. Na ukitaka pia kutoa tena isiwe page ya account ya kawaida, tena utarudi pale pale kwenye vidoti vitatu, kisha utakuja hapa turn off professional mode hapo, na kisha utabonyeza continue, kisha atakuambia, atakupa maelekezo hapo. Ukitaka unabonyeza hapo kwenye off, turn off. So ndio hivyo ambavyo unaweza kubadili akaunti yako kuwa page. Sasa tukutane katika wakati mwingine, na mtusapoti kwa kusubscribe na pia kuacha comment, ni muhimu kwetu na zinasaidia sisi kuboresha na kuzidi kuweka ubora wa kazi zetu tunazozifanya. Tukutane katika wakati mwingine. Chao.